Mahakama imempa mshukiwa wa mauaji Eric Maigo muda wa kutafakari upya baada ya kusomewa mashtaka na kukiri mashtaka hayo. Imebainika kuwa umri wa Anna Dhiambo ambaye ni mshukiwa mkuu huenda ukawa na dosari baada ya cheti cha kuzaliwa kuonyesha kuwa alizaliwa mwaka 2006 ila ripoti ya ukaguzi wa miaka ikidai kuwa huenda alizaliwa mwaka 2003. Kama anavyotuarifu mwanahabari mwenza Ode Francis, sasa mshukiwa atasalia rumande katika gereza la wanawake la Lang'ata. Mwezi mmoja baada ya aliyekuwa mkurugenzi wa fedha Eric Maigo kuzikwa nyumbani kwao Keombo, kaunti ya Kisii, jitihada za kutafuta haki zinazidi kuendelea mahakamani. Mshukiwa mkuu katika mauaji aliyekuwa afisa wa fedha katika hospitali ya Nairobi amefunguliwa mashtaka ya mauaji hii leo na akakiri kutekeleza mauaji hayo. Ann Adhiambo alikiri kumuua Eric Maigo, swala ambalo limemfanya hakimu Kanyi Kimondo kumtahadharisha madhara ya uamuzi wake mahakamani. Ameongeza muda zaidi kutafakari ombi lake na mahakama kuu. Mahakama pia ilibaini tofauti kati ya upande wa mashtaka na cheti cha kuzaliwa kuhusu umri wa mshukiwa. Katika uamuzi wake, mahakama ilitegemea ripoti ya tathmini ya umri na ikamtangaza mshukiwa kuwa mtu mzima. Hakimu Kanyi Kimondo ameahirisha kusikilizwa kwa kesi hiyo hadi Novemba tarehe 8 mwaka 2023 na kuhamisha kesi hiyo hadi mahakama ya Kibera ambapo hakimu Diana Kaveta ataishughulikia. Mshukiwa atasalia rumande katika gereza la wanawake la Lang'ata hadi wakati huo. Swala la cheti cha kuzaliwa bado linachunguzwa na litawasilishwa katika mahakama ya Kibera pia. Ode Francis, KTN News, Nairobi. Rais William Ruto.